tuwasaidie ndugu zetu ambao wameoneshwa unyonge na uzito. Ahbabi fillah, leo sababu ya mimi kutotoa darsa yetu ya kawaida na kuzungumzia masala ya kumpatia deni Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya ndugu zetu waliokuwa Kisumu, sehemu inayojulikana kama Kibos au Kibos wanaposema wengine. Ni sehemu ambapo ndugu zetu wameishi pale kwa takriban muda miaka 100 kutoka community ya Manubi. Hakuna unasaba au karaba baina yetu isipokuwa neno ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakavamiwa usiku na baada ya koti kutoa amri kwamba hawa wasivunjiwe, wakachukua trakta saa 9 usiku wakawaingilia na kuwavunjia vunjia, bali hata mtu hakuwa na nafasi ya kubeba vyombo. Saa 9 usiku munavamiwa na kuvunjiwa nyumba zenu, bali ikafika hadi wakakimbilia msikiti wakasema na msikiti pia ikabomolewe. Msikiti uliojengwa 1935, takriban miaka 90, msikiti uliojengwa na wazee ambao waliokuwa kabla hapo. Sisi kama Waislamu wajibu wetu ni nini? Sisi kama ummatu Muhammad ni wajibu gani ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea juu yetu ndugu zetu wanapofanywa unyonge? Jambo la kwanza ni kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awanusuru. Na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila Muislamu aliyoko katika ardhi hii mwenye kupata mateso na dhulma, Mwenyezi Mungu amletee nusra. Allahumma ansurul muslimina fi kulli makan. Jambo la pili, madamu sisi tuko hapa Kenya, hawa ni ndugu zetu ambao tuna share the same border, tuko katika nchi moja. Wajibu wetu sisi ni kusimama nao. Leo hawana nyumba, hawana vyombo, hawana nguo, hawana kitanda, hawana furniture, hawana msikiti. Mimi leo nimesimama hapa kwa niaba ya ndugu zangu na kwa niaba ya jamii ya mosque. Tumefungua pay bill. Namba ni 150770. Ni pay bill ya jamii ya mosque pamoja na organization zingine. Sote tumekuja pamoja tuangalie tutawasaidia vipi ndugu zetu. Na mimi nawaambia, nani yuko tayari kumpatia deni Mwenyezi Mungu? Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana? Nani yuko tayari kumpatia deni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tuwasaidie ndugu zetu ambao wameoneshwa unyonge na uzito. Wameonyeshwa unyonge na uzito. Namwambia kila Muislamu ambaye ana uwezo, ndugu zetu wana haja. Ndugu zetu wana uzito, na mimi leo nasimama kama imamu wenu, ndugu yenu, tuwasaidie. Tuwasaidie ndugu zetu ambao leo hawana nyumba, hawana chakula. Tumpatieni deni Mwenyezi Mungu. Man dhal ladhi yuqridu Allah? Nani? Nani atampatia deni Mwenyezi Mungu? Na waomba yoyote aliyekuwa na kitu, yoyote ambaye yotaka kusaidia, yoyote ambaye yotaka kumpatia deni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwasaidie hawa.